wetu, rafiki yetu, nataka kumwalika ongee, alafu mwalike rais akuje awahutubie. Leo sijamuumiza na kizungu mingi. Asante sana rais wetu, viongozi, watu ya Nzoia, hamjambo. Mirembe. Happy New Year. Sisi tumeshukuru kufika hapa na rais. Rais akifika hapa kwa mara ya pili tangu kuchaguliwa kutafuta suluhisho la kudumu mambo ya Nzoia. Na mambo ya Nzoia ni mambo ambayo inatakana itatuliwe. Na mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Si mnajua hiyo? Mnataka niseme ukweli ama nisiseme? Tungependa viongozi wakifika hapa, kama iko shida museme iko shida. Kusema ukweli ni kwamba wakulima hajalipwa, kweli ama uongo? Iko shida ama hakuna? Wafanyikazi hawajalipwa, iko shida ama hakuna? Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 hakuna shida na uleti suluhisho, unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu? Lazima uambie watu ukweli. Ukifika hapa useme iko shida na upeane suluhisho. Lakini uwezi fika kufurahisha watu kusema hii ni tawe, hii tawe, hii tawe, alafu na keti. Si lazima tuongee ukweli? Ukweli ni kwamba iko shida, si ndio? Mnasema rais alipe wakulima ni sawa, alipe wafanyikazi, alafu mwaka ujao, mwaka huo mwingine atalipa kila mwaka? Sasa tuulize, si miwa mlileta hapa, ikaenda wapi? Ikaenda wapi? Wafanyikazi walifanya kazi, kwa nini wakulipwa? Rais ndiye alikuwa anasimamia hii factory? Ni yeye alikuwa hapa? Si kulikuwa na wasimamizi? So kikulacho kinguoni. So ni mzuri viongozi tuambie wakulima ukweli. There is a problem in Nzoia, an internal problem. Mwalike rais ajaribu kumsaidia ndio tutatue hii shida. Wakulima wakilipwa sio mwaka huu, walipwe miaka na miaka na milele. That is the truth. Na ni mzuri tusaidie wakulima wetu as leaders by being truthful and by looking for solutions to a problem that has existed for a long time. Mimi tu ni kuhakikishia nyinyi vile mimi najua. Huyu rais mimi ndio msaidizi wake. Nikimsikiza nikiwa once and for all. Na tungetaka kuuliza viongozi wote tumuunge mkono. Vile Manweta amesema, muketi. Give a solution. Don't just criticize. Don't say kila kitu tawe, tawe, tawe without a solution. You must give a solution. Kwa sababu there is a problem ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna? Iko shida ama hakuna? Suluhisho inatakikana haitakikani? Inatakikana haitakikani? Sasa hii tawe ni solution? It's not a solution. Hiyo ni kupotosha watu. Wacha tukue watu wa kuongea ukweli, watu ya kusaidia wananchi, watu ya kuwa watu ya kutengeneza, na situlete siasa ambaye hawezaidia. Na kiongozi wa nchi amefika hapa. So once you are a leader, ukifika hapa, provide a solution. Don't create a more problem than that was there. Wewe simama, sema solution yangu ni hii. Hawa wananchi wasikie, rais asikie. Tumekubaliana? Mimi watu ya Bungoma nataka niseme asante. Unajua nyinyi ndio mlichagua huyu rais. Mimi sikuwa nimefika hapa, lakini mlipomsaidia mimi nikaponea hapo katikati, nataka niseme asante. Si ni mzuri kusema ukweli? Nyinyi ndio mlinisaidia. Kwa hivyo rais akisaidia nyinyi, mimi niko na furaha kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi ningetaka mnisaidie tumkaribishe kiongozi wa nchi hii, Rais William Samoei Ruto.